머리는 관악산이 아니야 코나무 미니 마구마 감싸고서 와발라로 베비 와빠 꿉꿉싸 와파냐불라 보니가 와발라로 베비 와빠 꿉꿉싸 와파냐불라 보니가 와발라로 베비 와빠 꿉꿉싸 와파냐불라 보니가 Wapalabo baby wapakopusa wapanyabulabu nigga. Ah, wanda fe wano kuwa kudependable news Africa. Mgeni msubscribing eyo. Chini cha fijeri chongo kula cha dependable news Africa. Adeti sembe lifestyle wedi. Chamani nyo sadi wano ba vetu tuwe na nabo wano 24/7 ba kona pia ufuzibo. Yuko kulembeze. Kadugene straight kunsonga le songo mbwa na jibatiro kugera kina kuzino. Tole performance ezabade amidst the Christmas. Mwa mwabade ya boxing day ya Christmas. Eza Kenzo. Neza Rema. Kenzo ya badenga chikola nyo. Ne Rema. Mduza gunugo so chete geleze nyo. Tine ya laika tanso chikopa. Kenzo. Uliwa imba imba Rema. Mwako sangi choku wanyisa. Chupate chimulete denyo ama ulide. Then ya dine Rema. Ya badasi tise muko. Ne yora mwale performance ezili open imbandu. Yara miso mzego kutia. Wegumu. Asolo kui mechigambo. Wamponya busemye kozo. Bulavu niga busemye kozo. Kano kai imba kapasi. Wamponya bulavu niga busemye kozo. Na achi ime funda anga kumi. Nenga achi imba na asilikamu. Insine kona chi. Na imba na kona chi. Nga Kenzo kwa chikuna nga imbe. Imba bibu. Wabila nga imba gamba. Halo, halo, halo. Rema. Insine kona chi. Nere amuka. Ne yimba. Embera mwetuli. Buli omala ze kwesa munenge chokulwanyisa. Okongera ku audience. Si kya kulwanyisa naye ndoza kati akifuse kangambo bachi. Kubanga kati Kenzo twamanya nti abawagizi nabo bakimubanja. Nti oluusi bulwabeera ku stage. Olwokuba nti ekifaananyi kiri kyaliwo. Okay. Abawagizi baba musubiramu ebigambo ebifaananyi. Era kati ye ndoza akikozesa nga stage performance. Rema esawe eno abadde tanadda nnyo mu bantu. Yes. Kyajja akoleki? Akomewo. Era ndoza naye okwefanyizanga ne Kenzo. Kwati Kenzo yabadde apafunizeko gundi eziwerako. Naye kati Rema yakagiranga gundi bbiri oba ssatu. Ezizo kwa sinyi. Dam Christmas ifumu labira. Yes, kati nti naye kimugoberera kiri. Nti olw'okuba kiri eno neno kirina okukola ki? Okubaayo. Era abantu okuba nti baakaddamu okumulaba bamubanja kiri oba kiri kirina okubeerawo. Kati kino ndoza tekikyali kyakola nsimbi tekikyali kyaki wabula kati audience kati Rema okujja ku stage okuba ku stage bamuyaya mu kifaananyi kya Kenzo atamwogerako oba atayogera ku mbeera bwezityo oli aba tamufiize. Yes, era kati okuyimba akako kavaasi ako asemyekozo olwokuba nti semyekozo yegundi ekolaki yetrend kyekigambo ekiriko soloza nti kati bakikozesa bukozesa for fun tekikyali mu feeling. Techichi alimu strings attached. Obula katika chikoza for fun. Na bantu wabukola chi. Kwenye mila. Ile na wabu bachikoza kasoso. Actually, wabu labi nyimba ya. Ile na banga imba asoso. Asikuwe gamba. Kasuka, jinja mtinju cha ulire chikola chi. Echivayo. So, katika chikoza for fun. Techichi alina nyo makuru gari yao. Okay. Lwakubanti ya watu waga lochi ulira matu nga. So, wala chini kationo wachikoza sa. Abantu bali ikana. Na adi wachikoza sa. Abantu wakola chi. Chino chike nafuka nge cha. Ono mchala yani wakabina kanina umumbi. Stage ya mayanja. Nise chewa. Kwa mkwazi mziwa chika wa mimbi enechi mwisa au. Jatiru genda nacho. Kanyo ni bambu ya. Uya fule mtuone tizedi. Sili mani nyo. Unu ya msumaya biya gweda kutulonga. Ya bakari nda wa mbatele nangu ya ganda. La mkume. Ya gamba mbu ya lea tambula. Sime ya funa ukingi sili. Ya so. Yine uva kukaina na ugona. Yekuone tuwe ya walema. Yine bebe kume kukunga kwa idua masasi. Manucha chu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 
Katikana kade kenzo fecha tutuwecha baka kumazina kiwa gawala for over 18 years. Yeah. Baka la imbe kulema. Nima baka la imbe kusemi yoko. Olava katipa. Ino influence ya ba wagizi. Siya ba adunga anu. Performance yono kabako. Kabako. Kwa hata ya ambu bula na alinya stage ngage no jiku mamwe bituli. I'm going to go to the house. Ngenda kuba kwa muziki ni yeto la stage ni yeto la ni na damu na imirida na soka na kako wansi na watu nuli dati na damu na ajirinya ngenda kuba kwa toke no kumalize dachika kumi na tano ngalipo hecho nga imbi ya ket ya imba ket dachikezi ataba imba ya mzoko bakulina omutu waze kula bomo imbi ati na utamufaka kachitu jikana kati lima watawe kila kwedi kenzo audience teso ula chamuka. No. Of course, kids. But lady kids, whatever you get, I couldn't. But you know, just what I can do. But now we to the boy, you know, we're going to be Nenga batazi. I imagine we just said, "Yeah, to do na imba, then imba the bada." Tell you again. I want to say, "Vaya galangachi." But tata day, we're sukari. Tata day, we imba this is fuzi. I want to be able to jump. Let's take it down. We're going to stage. No, fuzi. Yes, in charge of the stage. I can't even have a baby. I imagine we imba tela kena mwa budde boya kena baje ku nyimba bacha muke bakole bichi kubango mwana yaimbia hagambo wamponya bulavu niga for almost 3 minutes ngos nga cha imba choka audience wanga buluwa chokela bwati nga audience zo muli tena bibi ndulu mu bantu ola imba ze nyimba juice wa mango kana kate tebazagala ebuli zeroza kunze za batamani ngos kati baina kati ke you trend ke imba ka trending kuyi kalavu niga sasa yes chikai ngoli batiro chatenga mumu na baba wale bali kati tubaga na buffer ko bitu si tubaga na buffer ko imaruka demuko bale ko imaruka demuko ne ngolpia kana tubaga na ichoche gama ndi chino te chiri mulabu afya yenda ne abantu gabbo ukoje sche saba checho okay really wonderful to buy net motive mahad could depend on news africa sali na sif anga tumaliza tinzo badam ku meeting. I just love you to give one message to the people. Yes, abagobereza bafe bona manyiwe bogobera lifestyle bogobera dependable news ngona mu bafe mu subscribing akumikutu jombi yeah ambebaza webaza nti okuve mabega yona aje tuvude paka nokutosa onako royo tuizo kubanga tempo zitumba umba mwaka mbagaliza birungi moyongero kubanga mu subscribing okwagala channel ino okwagala dependable news africa am subscribing game like game sharing game commenting game. Abiona tujia kuwa tukulachi, atutambuli wamu, ila tujia kuwa tukwatagana. Mbagaliza omwaka omuji omulungi. Ulwensi honga nti binje bibira mwaka. Na isa agara nyomu evu mkande. Nogo badengo inamu evizibu. Katonda tagira chibi. Mudini yafe tukidiza. Nti Allah tagira chibi. Nti echo chayula bange chibi chafugerede. Echikulu kastakule kero ulamu. Ate bilungi bia kutekede tobimanya. Muto soku vona vona kuhusi. Baba ganda wafaba singa abamu. Baliweru wa mawanga. Ajiba subscribing ya nukubanga hatu gubeda nti ezizo kuwa likuma wanga ngoleza nti wona wona na yate nga aliwa ni waka akusingo kubeda wana so nti atewevu machi oli katuna cha kutekede maso cha chisinga okay. Kusoro kuwa ngobonye wenye kumsi na yate nga mungulogena kwa lache kusasua soro kusanyusane jana so nga ato wenye wende kumsi soro kusanyusane gulu ngobonye wende kumsi so tetewevu machi tuli tuwebaza kwebaza katonda ati atugama ntuwe tumwebaza agenda tuongela tuongele kumwebaza ajya tuongere birungi binji ze salina sif mbagaliza umwako mujya ugwesanyu ne mirembe madi mtepe yesewa omulunzi ka kongoli seri yo gashike uganda ne ababi up there ne of course moka kuta ni kalimba ne resolutions no gaya gomba kanjagala okole mushino okay ne chigana ne yali wo muandisi omu ya gama nti abantu bali successful bali made do mirundi minji kitegeera ate ne ekubirigana mu bya successful kutya kulemererwa. Yeah. Sibwa ine nizo chonyo kuzimbe nyumba nga shagana. Nesiye ndi yo runako. So gina maso ne chiroto ne chikwatayo. Then nokwe so nungi mzine nako. Wewe ndo wafide mpaka za waraji. Yeah, wala bende kuchawa waraji bora usitegese. Sina zitegese ya rwa. Kuchawa cha bizwa. Yeah, watu ba food de soka chi. Te chinyuma ta. Kati ya food ya dakanyo ibido wale waji bimeka. Sabwa ndi yoyo madi. Ne mna mawuri ne inga ba food de. So ntwe ise bulungi ne okuvuka ku lugudo. Okay.
kona tofiki ya mbanga wali kuhidi wali wawa wakula mbani ni uzonga wali wadabu wawa so tufuge bulonji anoko yuko mbafubu kwa miaka jafe okay. Ata ina karo friendi kapia kasi mokola sikiza mu live sex in relationship kuzo teteri diko ati karo friendi wali agenda kembali na wako mawa kulave kapia kwa kaizo kumango li safe okay. Nibia faithful yuko mbatu bafumu chita gedi okay. Awliya natakara kapia kwa kukosa abstain oko gedi yeah. Amina nze waso Emmanuel mkwaza ni manafa wano omuwa ulide doza tukwata gane umu mwako gudja Inshallah.